Ni waulize, ngoja tu kidogo. Aya, sawa. Aketi hapa. Mweka yeye hapo. No, wewe. Mulete hapa. Wewe. Lete yeye hapa. Wewe. Yeah, mulete hapa, aketi hapo. Enda keti hapo. Ketishe pale. Tamuongelesha baadaye. Very good. Asante sana. So, mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi yote ambayo imebaki, nimepata le tupate products ya export kwenda katika nchi zingine. Nataka niwashukuru hawa viongozi wote, wabunge wa hapa, asanteni sana for your partnership. Mimi pia nataka niwashukuru sana kwa hawa viongozi wawili mumenipatia. Ndugu yangu Moses Wetangula anafanya kazi ya muhimu sana pale katika bunge letu, ili tuweze kuendesha transformation ya Kenya. Tunahitaji sheria zipitishwe bunge. Tumepitisha sheria ya mambo ya afya, tumepitisha sheria ya mambo ya sukari, tumepitisha sheria ya mambo ya housing, na huyu ndugu yangu Moses huyu ndugu yangu Moses Wetangula